jambo. Mie ni Tefreda Rocho, nipo na mwenzangu Diblo Mwana Kaberia. Liverpool 0 Chelsea hajapata kitu. Anaingia kule Mateo Kovacic kwenye duara ya katikati mwanja tabu kutafuta mwenzake Christian Pulisic. Akitanua uwanja, itamtoku, inamwaga ndeze kwenye lango kule, anaondoka uzuri kabisa Virgil van Dijk, achia mwenzake Andy Robertson. Ingia Robertson katikati kumtafuta Fabinho. Anapigwa kiatu anakwenda chini hapa namna gani huku? Namuona jamaa ameshika kabati huko anapiga nuru. Ukiona mwanaume amelala chini ameshika kabati, unajua kuna shida. Wakati kama huu, ndio kocha wangu alikunywa spirit Diblo. Hapa ndio kocha wangu alikunywa spirit, manake mchezaji alipigwa kiatu akakwenda chini, ikabidi daktari aweze kuingia. Daktari kwenda kuingia, akaangalia ile maji yake na akaangalia maji ya kocha akasema, sihitaji spirit, nahitaji maji. Kwa hivyo daktari akachukua maji ya kocha akaekelea hapo kwa kocha, akaekelea spirit. Sasa kocha amepiga mdomo pale kwenye sideline, wewe mlisema tunafunga saa ngapi? Kocha amepiga makelele kwenda kurudi chini, akakosa kuangalia maji yake, akachukua ile chupa ambayo ilikuwa na spirit kwenye mdomo, bwa. Kocha kaanza kukua, jamani, watu wanashindwa inakwaje? Daktari akamwambia, rudi bwana, rudi, huku ndo kuna shida, huku ndo kuna shida, kocha amekunywa spirit. Kocha karibu atuage. Rocho huko choko, Rocho. Jamani, kocha wangu alikuwa na mambo kweli kweli. Haya, inaletwa kule sasa na mchezaji ule, mwite sasa ni Mahmoud Salah. Anaingia Salah, tanu uwanja kushoto kumtafuta mwenzake Roberto Firmino. Firmino, haya, naam, Diblo, naona upande mwingine ni kwamba kuna goli kutoka uwanja mwingine. Basi jii kwamba utakuwa unatupatia matukio taarifa kutoka uwanja wa Stadium Stadium. Sikiza kwa mara nyingine tena, taarifa kutoka uwanja wa Britannium Stadium ni kwamba Stoke City 0 Arsenal, wacha kupaniki, Arsenal goli moja. Arocho, basi kumbuka juzi napiga mambo yangu kule Guatemala, ligi moja nzuri ya Catalonia, kacheza na mchezaji Ronaldinho. Kakuja kule kajaribu kubishana, lakini kaambiwa Diblo ndio kiongozi, manake kule Catalonia Arocho nimepiga magoli 171. Kacheza mechi wakanifukuza retirement, hivyo ningeharibu. Kwa Arocho twende, ato aibu kabisa. Diblo mwana wa Kaberia, inazidi kuchana mechi huko, anaingiza mwenzake ule sasa, mwite sasa ni nani ule, Sergio Mane akipiga chenga moja, tano uwanja huko kumshafuta sasa mchezaji ule mwite Gini Vinaldrum. Vinaldrum anacheza na mwenzake ule Fabinho, akitulia Trent Alexander Arnold, anaingiza Arnold, mwagandize kwenye lango kule, hatari kwenye lango la timu ya Chelsea, anaondoka zile kabisa pale, mwite Kepa Arrizabalaga, wanatulia tena wa Liverpool, chukua pale Gini Vinaldrum kwa Sadio Mane, Mane pekecha chekecha, Mane watu wanahesabiwa huku kama njugu, Mane anamwaga ndeze aga. Anaitwa Sadio Mane Elado. Chenjawa Elado. Nini, nani, wapi, Chelsea anapatikana hapa, Elado. Raba kajaja, anaitwa Sadio Mane, mzaliwa kule Senegal, anapiga kitu kinakwenda ping pong, toa ndani peleka katikati, namna gani huko, Chelsea anapatikana hapa. Nasema siku ya nyani kufa, hakika mitoto teleza huku mitaani siku hizi, vijana wanasema Arocho, siku ya nyani kufa, Arimiso anapeana na promotion. Jamani wa Kenya, mtakuja kunimaliza siku moja. Haya basi, kipindi cha kwanza kinatamatika hapa. Radio ni Radio Jambo. Mie ni Fred Arocho, nipo na mwenzangu Diblo Mwana Kaberia. Arocho anazama, lakini usicheze mbali, maanake nikizuka ni kipindi cha pili. Mbusi na Lion teke teke. Yeah man, a lion de. Yes, I am Mbusi de. Ani a greetings of the Most High Jah. His Majesty Haile Selassie the Rastamana Bo. Hakuna mrcha.